Ruben came out so clear yesterday. And he said, mob justice on vigilantism will not be tolerated in the Republic of Kenya. Kama mtu amefanya makosa, hatutaki propaganda, tunataka evidence, apelekwe kotini, lakini asisimamishwe kazi kwa sababu ya ukora. Nazo koti zetu, tunataka zijue, sisi tunaunga hawa mkono. And your excellency, as far as yesterday is concerned, hii makelele ya watu ya Kielewekwe, Mheshimiwa Rigathi said it very clearly. That is baseless because the president said, no more noise. We will focus on the big four agendas. Kwa hivyo mtu yote anakaa, akifikiria siasa za matanga, za kanisani, za misikitini, na kule vijijini, na kwa ba, imepitwa na wakati. President does not want vigilantism. He wants us to go for facts, evidence, and prosecute people who are suspects before a court of law. Alafu wakiamuliwa kesi, diyo wanaondolewa. We do not want misuse of the same. Because we know there are people who are seated and they are trying to scheme ways za kuweza kutoa maafisa wetu, ministers katika maofisi. Not recently when we had a senator, akisema ya kwamba anataka deputy president akuwe impeached. We want to tell you, we know your ways. And we are not going to allow you to use the pronouncements of His Excellency the President to stop people from working. Manake tunataka ushahidi, na kama hakuna ushahidi, we do not want political scores kwa kupitia kusimamisha watu kufanya kazi.